cha kustaajabisha ni kwamba tangu waingie hapa hali ya Nzoia haijabadilika. Hali ya mfanyikazi haijabadilika. Maslahi ya mfanyikazi haijabadilika. Serikali wakati serikali ilichukua madeni yenye yalikuwa kwa kampuni. Kuanzia last year June kurudi nyuma. The agreement was, the directive from the government was that from last year July, no more accumulation of salaries. Yes. Kuanzia last year July, mpaka saizi, miezi karibu 18, 17. Yes. Miezi 9 already tuko nayo areas. Tunataka board ambayo iko na ideas. Sio board tu ambayo itakuja kwa ajili ya mifuko zao. Wafanyikazi wamechoka. Wafanyikazi wanzao wameteseka. Wako kwa nafasi hata ya kupeleka watoto wao shule. Juzi governor anakuja hapa. Tunafurahi tunasikia governor amekuja. Sijui alikuja kufanya nini dakika 5. Ati anakuja kujisaidia. Ati kukuwa na chuo hapo Kongoli. Na sisi tunaumia hapa ndani. Mheshimiwa Makalipenye huko. Ukiingia hapa ndani sikizangu wafanyikazi. Mambo yenye unapitanga mbio unaenda boardroom. Hata utaki kuuliza wafanyikazi wanakaa namna gani. Sisi tumechoka. Kwa nini mnaleta mtu amezeeka? Mtu amezeeka na mnatuletea sisi. Mimi naomba serikali kama inasikia maoni yetu, ilete tu maofisa ambaye walifanya kwa hii kiwanda hata wakaritaya, hao ndio wanajua shida ya ukulima na hali ya factory. Oh!